Dada Imelda, yeye ametoka kutoka kituo cha sheria na haki za binadamu. Labda hapa tumesikia kwamba mheshimiwa Makamba amesema kwamba wananchi watawezeshwa. Je, uwezeshaji huu utakuwa umesaidiwa au umefikiwa kwa kiasi gani ukipitia sasa hivi kwa sasa hivi rasimu wa mpango huu? Kwamba ni mpango mzuri kwa serikali na inaonyesha kabisa jitihada ya serikali na nia yake ya kuwa wazi. Ukiutazama mpango, lakini ukweli ni kwamba tukiangalia kwa mazingira ya Kitanzania, kazi kubwa katika mpango huu imejikita kwenye matumizi ya tovuti, matumizi ya simu za mkononi, ndio mpango umejikita huu. Lakini tukiangalia ni asilimia ngapi wanafikiwa na nyenzo hii ya matumizi ya internet ili waweze kutumia tovuti, ni wangapi wana simu za mkononi, na tunaongelea mwananchi wa kawaida, wa kawaida sana, anayeishi kijijini, anayeishi Loliondo, anayeishi Simanjiro, maeneo ambayo kweli yako ndani, na maana lengo la mpango huu ni kuwanufaisha watu wa namna hii. Sasa hapo tunaona kwenye mpango bado hatujaweza kuwafikia kwa kutumia hususa njia za upataji habari. Magazeti yanasomwa sana, nitumia redio ili watu wafahamu. Hususan tu tukiangalia mpango wenyewe, kwanza tu umewafikia Watanzania wangapi wanaojua upo? Kwamba hicho ni kitu kimoja, kwamba lazima wajue kwamba mpango upo, kwa lazima kuna jitihada ili kwanza wafahamu upo mpango kabla ya kujua mpango unasema nini. Lakini kikubwa ni kwamba kwa kweli kwa sasa hatua tuliyochukua, ambayo hatua iliyochukuliwa na serikali ni nzuri, na kweli safari inaelekea kufika.